Jina langu naitwa Steven Chirchir. Mimi ninafanya kazi hapa Menengai High School, opposite Menengai High School, Odinga Street, na ninafanya kazi ya painting hizi ambazo unaziona. Mimi hapa nikiwa hii kazi imenisaidia sana. Nimeweza kujimudu kimaisha na hii kazi. Nimeweza kulipa bili zangu kupitia kwa hii kazi. Nimefanya hii kazi kidogo kwa miaka 10 sasa. Hii ni mwaka yangu ya 10. Kwa maana nina celebrate hii mwaka. Mimi nilijifunza kuchora hapa Players Theater Nakuru, na kufikia sasa nimeweza kufundisha. Mimi naweza nikafundisha. Mimi ninafundisha vijana ambao wako sio vijana tu, hata wazee, hata wazazi wenye wako nyumbani. Mtu mwenye wako na talent nyumbani, mtu mwenye wako na talent kila mahali mali yako, naweza kukumsaidia aweze kujijua, aweze kujua kipawa chake. Kipawa hii ya kuchora inawezekana na inaweza ikaamka. Kumbuka ninafunza kwa sasa, niko na moja wa wale wanafunzi ambao wanachukua, wanafanya law, ambao wanajifunza art. Kuna daktari ambayo anajifunza art. Na kuna wengine pia ambao wanafanya kazi kubwa kubwa sana, wanajifunza, wanafanya art part time. Na ukianza kuangalia kazi zao sasa, hiyo hawezi wakaamini ni hao ndio wanafanya. Kwa hivyo kila mtoto ama mtu mzima mwenye ako nyumbani na ako na talent hii, asikae nayo. Wale ambao wanakuwa na stress huwa wana paint, wanapata gain katika maisha yao. Ile unapata mtoto, kuna painting nyingine nilikuwa nimechora hapa ya kuonyesha vile mtu saa zingine anaenda anapelekwa college, anaenda kufanya course ambayo hapendi, na yeye ni artist. So ningependa kuhimiza kwamba vijana ambao wako, wale ambao wangependa kujifunza, ninaweza kukusaidia.